kondoka bila kuaga nini? Eh? Kisa cha kuondoka bila kuaga ni kitu gani? Kasimama hapo. Unasemaje wewe? Kinachokufanya ukaondoka bila kuniaga, unatoka tu unaondoka. Ni kitu gani? Nataka mimi urudie ile ulivyoniita. Eh? Hey, mimi nikuje nani? Niite mume wangu. Kuje mume wangu wewe ndo wako. Akuje wewe mwanamume ndio tatu za wapi? Ina maana wewe ufanye mbona sahihi sana kuondoka bila kuaga, si ndio? Wewe toka mke wangu ana ondoka nita kazini. Ndio maana yake. Sasa unajua kama mimi nikisha kwenye cheni naondoka. Lakini elewa kwamba hiyo ndio sheria. Sheria ya wapi? Ikiwa kama mke wako utaondoka eti bila kuniaga mimi. Eh? Na ikiwa nilikuwa jikoni huko. Sikiliza mimi sitaki kuanzia leo sitaki kusikia unaniita mimi wewe. Tena hii mwisho leo mwanzo leo. Unaelewa lakini? Umeelewana? Sasa nakwambia kwa taarifa yako. Mimi ninaenda kazini. Kwa sababu kwamba ile swala mimi ndio watu wachanga sana. Hapa vitu ambavyo sivitaki kwanza hamna ruhusa kutoka toka ovyo. Mara dukani, mara si wapi, mwisho wako ni hapo kwenye baraza. Ya pili hapa sitaki wageni wa ajabu ajabu, mara mjomba, mara shangazi, baba mko si mama mko hapa sitaki. Mimi na wewe hapa. Wengine waje kwa kadi hapa. Tumeelewana lakini? Kabla kusuka ndo kupeleka saluni mwenyewe. He? Saluni pia unipeleke? Sasa umekuwa begi wewe kila kati ninapoenda nina wewe. Nani? Umekuwa begi? Unasemaje? Umekuwa begi kila kati nitembea na wewe. Mimi pia na uhuru wangu. Hivi uwezi kwa nambeti. Wewe. Hapo sitaki kumuona ndugu yako anafika. Wewe una uhuru hapa mbele yangu mimi. Mimi ndio mume wako, mimi ndio mume, mimi ndio kila kitu. Wewe usiniletee ulimwengu wa kambare, mwanamume sharubu, mwanamke sharubu, mtoto sharubu. Sikia. Sikia nikwambie. Mimi peke yangu ndo natakiwa nina sharubu, sio wewe. Nataka sharubu ndo nazuri mimi jua hapa kama mume. Unaelewa? Kwa hiyo ndio wewe mwanaume. Ina maana mimi hapa hata ndugu zangu mimi wanapokuja mdani wafukuze. Je, ndugu zako akija pia? Ni watoe dawa, si ndio? Hiyo ni amri. Nguo zangu nataka ziwe safi. Kila baada ya siku moja nikivaa nguo nikivua unafua. Tena boshie hapo hapo. Maana kimu ushanifanya house girl mdani sio mke tena. Wewe ni mke wangu na mimi ndio mwenye kamandi ya mwisho. Aha. Unataka ni hivyo hapa ni command, si unataka ni hivyo utaki ni hivyo. Wewe maiche jamani. Sasa utaki? Niambie sitaki. Sasa jamani ndio utakutoka. Sema sitaki. Mimi pia na power, sema na power. Sio hivyo mume wangu, lakini basi uniachie hata niwe naenda hata dukani nini. Kila kitu kiko ndani makubaja na chai Yesu. Yule anapacho hakipo dukani. Hapa nyumbani kwangu kitu gani ambacho duka vingine dukani pia havipo hapa kwangu vipo. Nitaka kudhibiti hali hiyo. Ndio maana nakupokea kila kitu. Na bado nakupokea na house girl nipenda kukupokea. Eh? Akaya hapa kusaidia wewe kila kitu nakupumzike tu hapa mtoto upendeze. Sio nakangaika. Nimesema hapa ni command, hakuna kitu kingine. Sawa? Hiyo hapo jamani, haya mwenye mavi na acheze. Hiyo hapo jamani. We, nani? Hiyo baba. Hey, hebu rambeni, chukua nikatoze. Ndio nini kutufanya maufini? Kutufanya maufini, maake nini? Nakwambia shoga na kutufanya. Namrani. Mna mwenzenu msipake shomba, bure. Wete kuna kiriki, si bure. Wai kisi, makimu arubaini ya? Salama lapa. Eh? Na bado kufa kama jigamba. Afu mimi nimekula sasa. Namna hiyo ndio maana yake hiyo. Jamani sije. Ehe. Jamani jamani. Haya jamani jamani. Ehe. Jamani jamani. Hao ndio maneno. Mambo si hayo. Acheza. Acheza mna sasa jamani mimi tena. Maka una mafili ndio maana. Twende. Na mpaka uipate. Ramba babu we, chukua zote hizo kiwezekana. Mkubwa huyo. Mimi ni mkubwa.
Mzee Majuto, karibu karibu, tucheze karata. Za karata eh? Karibu. Tuo tumejimwaga hapa. Kwani unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda? Nakwenda kazini. Njoo bwana. Bwana njoo. Nampa sake hizi hapa, hizi hapa. Hata mwenye mume. Ah, ngoja kwanza. Eh, hata mwenye mume. Makofi. Mambo bachela. Makofi. Eh, bachela. Makofi pia nani? Ah, mimi kani pia mimi. Na msaka hapo tampiga. Na msaka unampiga kofi hapa. Sasa. Atende. Cheza mzee. Una, ah unayo. Anayo. Ende kazi hiyo. Jamani. Toto. Unaona toto? Unaona toto? Nichagulie unayetaka na kwambia mimi. Karata bwana tushamaki. Nani anatoa ngapi? Alitoa 6 nene hapo. Mimi eh? Mimi. Umetoka? Nimemaliza. Ramba. Okay, okay, okay. Odi. Wenyewe. Wenyewe. Ah, shakaribia bado kukaa. Mambo. Mambo mchache kama alivyo. Ah, hivyo hivyo uchauchi unakuja. Naona unawaka na kuona unawaka. Kawaida. Ah, safi. Natokako. Nimekaa bwana kasema kwenye nikatembee kidogo. Umeona bwana? Nimekuja hapa kutembea. Karibu. Ah, shakaribu. Kwa nini ndani? Ah, sipiti tu mara moja. Nilipita zangu huko nikamkuta mzee anacheza cheza karata na nini. Nilimkuta nakwambia anacheza kabisa kafurahi. Mzee kaniachia. Na dume nakwambia nakuoa sasa hivi. Wanagongeana kabisa. Posa. Mfano tu huo. Sasa akitokea kwa nini? Kwa nini? Namuomba kwa mume wangu. Ah. Ndio. Ina maana mkali sana. Mkali wapi? Mbona mimi nimemkuta kule laini kabisa yule. Anacheza na watoto hakika, nakwambia unagongeana.
nakwambia unatika safari uniaui tutapika na mwambie ndanyiki uniaui. Eh, anasema moyo. Mimi nakuoa, nakuoa kwenye karata. Jamani, sasa nabadilisha tu mawazo na watu. Ha! Kubadilisha mawazo muda wa kazi? Kazi anafanya. Sasa mbona unaongea tu kiwepesi, mwache afanye acheze karata. Mimi nahisi posa unania njema na mimi. Huh? Yaani mimi mwangu akija nimuulize, "Kwani umetoka kucheza karata?" Eh. Hey. Kanikataza mimi mwangu simuulize chochote. Ha. Eh. Hey. Ha. Mimi ninavyojua mimi masharti ya mke na mume, lazima mume amsikilize mke na mke amsikilize mume. Kwani ndiye kutoka tukanikataza? Kukataza? Ndio. Simuulize chochote mimi wangu. Kutoka tuka kukataza? Mimi posa naishia hapa ni getini kanaambia subu tukunikute. Ina maana wewe hata kutoka hapa nje utoke wewe? Mimi mwisho wangu hapo kaniambia. Kwa hiyo kakuwekea mtego kwamba ukisogeza mguu mwingine mbele unanasa au vipi? Yaani kaniambia nisitoke hapo na hata ndugu yangu mmoja asifiki. Yaani ina maana wewe hata ndugu zako hapa hawaje hapa? Eh, sasa nikacheza mmeo. Ha. Na umelizika kabisa? Eh, ndio sasa simba kanikataza. Mwanamke wa vipi wewe? Yaani ina maana hata kumsindikiza mtu hapo. Simsindikize mwisho wangu wenyewe hapo. Yaani nakwambia posa, mbona nikatosa paka sasa hivi sijafanya chochote. Sijapika. Sijafanya chochote. Kanambia nisifanye kitu chochote. Ah. Wewe ni posa. Sasa wewe mwanamke hivi mahitaji yako unapata vipi kwenda kama sokoni kwenda hivi? Sasa nitaenda hapa katika nikatafuta kila kitu analeta yeye. Ha. Ina maana wewe ndio kumomba ruhusa mume wako unaenda sokoni kweli? Yenda kwambia hata saluni ananipeleka. Nenda laji. Ah, mwanamke wa vipi wewe? Mwanamke unabidi uganga mali. Wewe posa. Posa. Posa kubwa unaniambia na mimi posa. Posa ni yako mimi niachike. Tena sisubu tukufanya hivyo. Hata siku hii. Hata siku hii moja. Tena naomba uishie hapo hapo. Umesikia? Kama posa anaongea mengine, ongea mengine. Umesikia? Umenielewa? Mwanamke ndio maana kumbe nikikuangalia na kuona umepooza kabisa, umepooza kama bamia vile la kukoroga. Nimepooza? Eh. Hey. Nimepooza, mimi nimepooza, nimepooza. Umepooza ujioni. Mwenye ujioni. Sasa wewe kwa nini unashindwa kumuuliza maswali mumeo? Mumeo kabisa unaishi naye, unashindwa kumuuliza maswali. Kwa nini uko unacheza karata? Aniache, aniache. Aniache simuulizi. Po. Simuulizi. Kama ndio nataka nimuulize simuulizi. Kosa naomba uende. Basi hili neno la mwisho, hili neno la mwisho. Umeona bwana? Wasio tena mkuja hapa. Oh, mwangu, niache Mungu, unanichezea karata kule, umemwoa mtu kwenye karata. Ukimtaja. Na simwambii na kuogopa. Kwa sababu wewe nenda. Kwa heri. Ah, mwanamke lakini jasiri wewe. Sasa jasiri wa nini? Mume wako atakushtuka kidogo, mimi nilijua hivyo kuletea hizo habari kidogo utashtuka. Ha, kweli? Lakini umekaa. Eh, nimwambie kibao kiligeukie. Simwambii ngo. Haya kaja hivyo hivyo na kuja. Hana mjia mtao. Asa, si wazima. Amekaa mtoto hakika, anatingisha mguu tu, hana wasiwasi. He! Kapendeza. Asa, na. Utafikiria nipendeze. Miso. Asa, na mume. Ha! Asa, mwenye mume na napendeza. Mwami, walikuwa na mume pekee ndo wanapendeza. Tunatakiwa kupendeza ni sisi. Watu wa mistari. Eh, si unajua wakati wote, wakati wote ni wakati wa biashara. Washamshiana. Eh, wakati wa biashara. Kwa hiyo 24 hours inatakiwa kuwa smart. Ni kweli. Sasa mimi mwenye mume wake anafaa kuwa anajua mume yuko ndani na amempenda na anachotaka nani. Kwa hiyo wasiwasi yangu. Sisi tulikuwa hatuna waume kila wakati na ndani na yapanga. Unajua nimesema kwa sababu gani? Wengi wao wanasema kwamba ukimuona mwanamke kaenda baa kaka peke yake kwenye meza, anaagiza kiza basi anasubiri wanaume, yeye ni muhuni. Umeelewa? Kumbe hajui hawa wanawake wanakwenda baa mtu tayari ameshajikamilisha kwenye wallet kuna kama sio nini. Hapo mimi na shoga yangu. Mimi mwanangu nikienda baa angalau niwe kama na 20,000 hivi. Eh? Angalau wewe. Nipate kuagiza pale kinywaji changu bia zangu tatu. Ndio. Unajua nakupenda nyama mbuzi. Maana hata yule mtu kama akinipa ofa, hawezi kuleta bia moja, lazima zije mbili pale. Kweli. Aha. Babu sio kila mtu anaweka baha na ile, wote tuna pesa babu. Ni kweli. Tukiachana na hali. Aha. Kwa tunasubiri nini kwanza paka saizi?
Wabisha na ujajiandaa bado. Hapa, kilingi yuko kimeka hakina mtu, kata bila wewe hasichezeki. Na kinogi kilingi. Na nyinyi nani? Yani mna moyo? Sio tuna moyo. Yani si mmetoka barabara ngapi? Barabara saba. Ya nane. Si ya nane. Mwarudi ya tisa. Fanye hivyo. Ya kumi. Ya kumi na jamani, mmekuja kwanza masuala yetu ya kazi yetu kana. Kila mtu na hobi yake. Kilingi hakina mtu sasa hivi uko tunamsumbua wewe. Maanake bila wewe pale hapafanyiki kazi. Pale kilingi ni kweli. Hicho kilingi cha karata. Sasa unaambia mimi naweza kucheza netball. Ngoja kwanza Darema. Sasa unaambia mimi kucheza netball Sofia naweza na mwili huu. Na kazi yako ni karata. Unaweza kwamba uondoka na mimi ndo karata saa zote. Mimi ukaniambia nikacheze mieleka wapi na wapi? Hapo sasa. Ni hapo. Jamani yani. Kazi yetu nzuri lakini naambia ni hivi jamani ndugu zangu. Kazi yetu tunacheza hii kazi yetu ya kilinge ya karata. Ile kupigana makofi. Mtu waweza kumumiza mwenzio. Na vile vile tunaweza tukapata kumizana mikono. Kumizana mikono. Kama vipi mimi sijaelewa. Kwa sababu shuri kwa MNV yani tunafanya pale mtu anaofungwa. Ni kwamba sio kupigwa makofi. Ushuru mimi kazi yangu mimi hapa yani kazi nisioipenda kubandika maji kiswani. Kwa hiyo mtu nikimfunga mimi nikishamfunga mimi ushuru wangu nataka nichote maji mwanangu. Mie ushuru wangu utakuwa maana na rundo la nguo chafu. Na hivi kufua si unajua nipo kwa sijiwezi. Mimi mtu aje kunifulia tu. Mimi ushuru wangu sio atakayegongwa mwanangu. Ushuru wangu mimi kunifulia nguo. Dada. Mie dada. Yaani ninachokwambia mimi kitu kinachonikera katika nyumba yangu hakuna kingine zaidi ya kuosha vyombo. Sitaki hata kusikia. Unavyoniona hapa nikija pale kijiweni pale nimejiremba, nimependeza. Nenda chumbani. Nenda jiko. Umeniokoa dada wewe. Ina maana kwamba nina macho kwamba hata wewe nikikufunga. Vyombo enda kunioshia dada. Bila wasiwasi. Mwenzangu wewe. Furaha. Wewe karibu zipeleta mambo mwaka huu. Sikiliza. Haya. Mfano mimi Sofia au huyu Sofia. Unasikia? Ndio. Nyumbani kwake yeye mbovu wa nini kufua? Kufua sijiwezi. Siku ameshafuliwa na mfanyakazi wake. Ndio. Vyombo ndio vilivyobakia. Je, kakufunga wewe utamoshia vyombo umoshie? Aswala. Sasa jamani. Hapa ndio pagumu lakini. Ndio tukubaliane hapa. Tukubaliane. Lakini sikasema kufua sio kuosha vyombo. Siku yani yeye sasa. Kila mtu kazi asiyoweza. Nimefua. Nguo kishafua. Kama mfano mimi, maji nyumbani kwangu nishajaza. Sasa mimi sitaki kuchotoa maji, nataka kuoshwa vyombo. Usta ni mkorofi. Wewe kwa mkorofi nyumbani kwangu sasa kazi nilokuwa nao, maana yake kazi nilokuwa na wewe. Mimi kazi yangu sisipendi kufua, sipendi kuchota maji. Maji nishajaziwa ndani ya nyumba. Nyumbani kwake nguo zishafuliwa, utafanyaje kama usipoka mshia vyombo vyombo? Hapa mimi sio. Sasa uoshi. Sioshi. Kama uoshi toka. Nimekwambia wewe ni mkorofi kwa sababu gani? Kwa sababu ni mkorofi. Hapa tunaondoka hapa kila mtu kashakubaliana. Mimi nimekubali. Sofia mimi kuchota maji. Kwa sababu yangu ajio hapo kuna maji wewe mimi nitakuchotea. Mimi nimekubali. Na mimi nimekubali. Na kwa nini wewe hataki? Mimi pia. Mimi pia. Hakuna hata matatizo una nguo chafu mimi nitakuja nitafua. Sasa upo. Kama kuasha. Kwa nini unakubishi? Mimi ndio sikubali. Kwa nini sasa? Kwa sababu mimi ndio nimesema mwenye vyombo. Huyu nongo au nani? Hapana mimi kwani mimi sikubali. Sasa wewe unataka kuharibu ratiba. Basi tutakutoa. Mimi bora. Bora tutoe. Sasa ngoja. Bora ngoje. Mara kwanza matatizo tukutaki. Sababu chako kiwezi. Na nitakiweza nitajitahidi. Sasa ngoja. Sio utajitahidi sema nitafanya. Uongo? Asiye tukubaliane hapa. Tunaondoka hapa zishajulikana kama mbivu tunaenda kwa. Huyu mkorofi bwana. Sasa ni basi hapa. Kama wewe ondoka. Hapa. Ngeukie huko. Hapa pana matatizo kidogo. Tukubaliane kwamba mimi sitaki. Kwa sababu hata ule yaani ule kukubali kwake kuna sita. Kuna tatizo. Mimi sitaki. Sofia kama umekuja na wewe acha kwa maofili wa hivyo mimi sitaki. Ondokeni. Lakini unataka nini dada na wewe nawe ya? Unasema umezilia ni vyombo si vya kwangu. Mimi ndo nimesema vyombo wewe kasema nguo. Sasa mimi nyumbani kwangu vyombo nguo nani nishajaza. Sasa ni vyombo kuoshewa lazima ujeosha. Kazi ninayotaka mimi sio kazi unayopanga wewe. Jamani uongo uongo. Kazi ninayotaka mimi. Hujaelewa tunavyosema hapa. Hapo pagumu. Basi pagumu ondoka. Tumeshasema makofi tutaumizana mikono mpaka tushashindwa kwenye kwenda kunywa bia. Tuko utashikaje ikiwa? Nyama utashikaje?
Utashikaje ikiwa mkono ushakuvimba na mambo? Mimi napenda sana kuku. Bora sasa hivi tufanye kichama chetu wa mafao. Hapo ndo hayo. Mimi sijiwezi kufua. Wewe kosha vyombo ujiwezi. Mimi kuteka maji kule Dalema kuteka maji hawezi. Lakini sasa nishakike immediate. Mimi maji yamejaa. Sinakupa kazi kuteka mimi. Sasa sikilizeni. Je, kwa mfano sawa nimefungwa. Mimi na wewe tunapendana sana. Hivyo hivyo. Wewe umefukuzwa. Hawezi kuondoka mwenyewe. Sikia. Nenda kaniombe kwa ile walimu. Sili. Wewe umefukuzwa. Tunasepa wote. Hali. Hivyo hivyo tunasepa wote. Tadi blue. Hivyo nataka kuondoka na mimi. Sikiliza. Yaani kwa mfano. Mimi. Nikiwa mwanamke. No. Mimi mwanamume. No. Wewe mwanamke. Wewe ndo mwanamke, mimi mwanamume. Basi potea mbali. Tunaoana. Tunaishi pamoja. Wakufa na kuzikana. Kwa ndio hivi. Ndio hivi. Mbona niko na taka kutoka? Unauliza swali, unauliza jibu. Unajua kishukuru? Una mtihani. Sasa nitamwangalizia nani? Leta hadi yako nikubadilishie. Let's go. Kachukuele, kachukuele nguo yako na bebi nzima ile. Yeye kama ni wachezaji. Wanabadilisha maji. Na hilo wachezaji nzima. Kama wachezaji kwa na badilisha maji zile na kwa mzuri. Wacha mimi ndo kazini. Mimi nitakuchukua wewe.
kimu cha kunambia mkopa mwao na kazini ajio chakula gani ndio kunambia lote mwenye maka kimya kweli au una wasiwasi una wasiwasi nani tena sasa unaona kunaingia maembe hapa kutoka Mombasa April mango yale mimi na wasiwasi una mtu wako tawakal basi unajua mume wangu nakuendea sasa mimi naona siko nakwambia sio kama dereva mimi na wasiwasi na kondakta wangu alikubabaliza na mimi patabaliza kwamba unakwenda mpaka pale tawakal mimi niende pale kwenye juice tutafutani kesi kwa tutende chai kila siku tutende chai kile hayo kwa tawakal mimi ndana nani nakumbuka mara ya mwisho nimeenda naye mwenyewe tuenda kunywa juice hapo mimi ndana nani tena ehe mimi nipatia hapo kwa juice wala sala kwa mtoke ara wakigunya pale sisi mara kwa sisi mwenyewe yule ukesi kwa kufika pale jamani tende shaki wewe wewe unaleta tabu wewe hivi mimi wangu hivi wewe mzima wewe una tatizo watu gani mama sio zeze za mama tatizo nani zeze wewe wewe unalipwa mimi ndio zeze za mimi eh wakati ndio kwa zeze ulisahau uliniambia hivi umeniambia nisikulize chochote eh basi nimekaa na kuangalia nimeniambia sikulize chochote wewe una haki kuniuliza mama wangu kwa nini mimi sikwaje kwenda kazini. Uliniambia nisikulize. Ina maana sio wajibu wangu ndio maana nimekaa kimya na kuanza ufanye na ufanye. Kama nilisema. Ha? Kuliweze zeta. Asi kuweze zeta kweli. Ndio zangu sikangu tarenda na kazini. Basi baadaye ndio. Stadia ya msa. Sikuishi naonekana kuna syllabus mupya. Wewe ndio usiku Jumamosi umetoka hapo. Kufika leo tayari shule kutafunga. Yeah. Sasa ya maana nini? Iko hivi. Wewe na mwanangu. Nakwambia wewe shule nimekupeleka juzi juzi. Haijakaa hata wiki tayari tena wewe shule mtafunga. Au unafunga mwenyewe shule? Sikiliza baba. Mimi napenda sana kukaa shuleni. Mama. Mm. Sina mjua yangu. Namjua. Namjua? Eh. Yule kafukuzwa. Ala. Sasa kama kifukuzwa wewe ni mwalimu? Sikiliza. Siku ya mtihani. Mimi wanaangalia. Kwa hiyo mahesabu huwezi kufanya mpaka uwe na yule. Asimie kwa anatumia akili yake. Jue ni kama uwe unafanya kama kopi. Kwa hiyo hata ukienda chuo kikuu wewe utakuwa pamoja na yeye. Mimi sitakuwa hivi. Taka anakuwa mnalichia mimi nikupeleka shule kwa kule duplicate au nikupeleka wewe kwa kasi gani? Taka yake tumulia na yani wewe kama yeye kwenda shule na wewe huwezi kwenda. Hivyo hivi. Hivyo hivyo na magani? Leo unafanya namna hiyo, akukunja shule ipo namna hiyo. Na kama kifua suruali na wewe unafua suruali, kifua shati blue na wewe unafaa blue. Wewe unakuwa na akili gani? Mbona unakuwa na msamo kaja bisha? Na kama sikilija msimamo wangu enyewe wewe. Wewe kitu gani? Sisi kwa nani? Yuko mwaka mmoja walikuwa marafiki kama hiyo. Wakafanya mpango kuandika majibu ndani ya dari. Siku ya mtihani wote shukichwa ikawa jua naangalia mlima na shangaa hao watu wanaangalia juu kutafuta nini. Kwa sababu ya kuangaliana. Sasa mimi wewe unanishangaza. Sababu yule ni rafiki yako. Yeye hakulipi school fees. Wewe wala uwezi ku yani mimi namsaja. Wewe unampenda mtu mpaka akifukuzwa na wewe unafukuzwa. Eh, yani maanisha mimi na upendo wa kweli. Hata kama nilikuwa nimeo baba, nilikuwa nimeo. Mimi ningekuwa na mwanamke. Hivyo hivi. Akiacha na wewe naacha. Eh. Wewe seseta nini? Wewe ni seseta? Mimi ni seseta. Mseseta wewe. Mabwenge. Kwa nini? Hakuna kile kizuri. Baba mimi ni seseta. Seseta wewe. Wewe. Jisi. Baba sikili. Jisi. Baba sikili. Ili, unafikiri. Wewe sisi sana nile. Wewe sisi sana nile. Kwa fana wote zee. Nani atakua
nateka mimi? Kwa unabishi? Mzee yake mimi. Mzee yake mimi. Unataka kununua haraka kwa sababu gani? Kwa nini sio mzee yake? Wewe unajua wewe ni nani wewe chisi? Eh. Eh. Baba michi. Chisi. Chubo. Michu. Eh. Chubo sana nani? Chubo mate no brain. Ah shit. Ha. Eh. Chisi. Wewe ba chisi hata uombe chisi bana ngapi? Chisi unajua? Kichwa yake imeharibika. Sasa wewe leo ndo unakwenda vikombe utamaliza na mkataalifa yako anahama pale. Kwa hiyo wewe chisi unajua? Kwa nini nimeoza? Unaosha. Lakini chisi. Hata kupitia vikombe 10. Kwa nini baba wewe hiyo? Eh, unabisha? Unabisha. Mimi bichi. Bichi mimi. Wakati kuzee Nataka kufanya nini? Nataka kulisi ya? Mna simu ni nataka kuleta hapa ni kecha kecha. Juma, Juma Didi. Juma, Juma Didi. Juma, Juma Didi. Param, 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 param. Pam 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 pam. Wewe unafurahi. Juma juma. Wewe. Juma juma dide juma. Pam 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 pam. Kiwango. Eh. Hey. Mimi naishi leo. Eh? Au kwa kazi ni kutoka mimi. Sasa na furahi. Furaha yako hiyo. Tara ra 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 ra. Mjua kwa. Mimi wangu ndio maana. Tara ra ra. Eh? Kama mjini raha juma juma dede juma juma dede juma para pam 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 para pam pam para pam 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 para pam baka abi mimi mtu mchezo juma juma dede juma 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 dede juma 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 Dede Juma Mama Juma Kushine Hi Barua Kushine Hi Dede Barua Mkangu Kati Mafukutwa Mkuto Kati Kiyangu Barua Zina Dede Aku bila sababu bila sababu hivi hivi Kunane ya huku mkosi ya hivi Unacholia unaona ndio solution. Sipia. Uchuku kiao. Wewe jua kale lote mtu unaona kata. Kiao. Juma. Sasa unafulia hivyo unajua watu tunajua kuna msiba hapa jamaa. Sio kuna kuna Juma Dede Juma. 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 Nyamaza. Jana wakanya kulinyo kati. Wewe kile. Tunapanga ni pamoja. Sasa. Mimi nilikuwa unakuja na friend kajua mimi wangu huko kazini leo. Katoka ngazi ya juu ya chini kamia juu umepandishwa cheo mume wangu katoka ngazi ya juu kumbe Juma Dede yenyewe kushnehi kushnehi margea ndio sema ndio hivi sema kushnehi Juma Dede kushnehi mama yao bonda sasa kitu nini kuna mwelekeo kuanzia juu mpaka chini kuna juu kwa chini kwenda juu kwa maana ya amna kuna kamera ya kwa mezenja kupasi kulia kupasi kulia yani mwendo wako ungekuwa ni huo Juma Dede Juma Dede kazi kushne kwa sababu yote unataka wewe si ndio kazi sina jua kani mke wangu umeataka mwenyewe una haja kitu kufanya kazi utafanya kazi gani mimi si unataka kucheza karata unataka kucheza karata wezako ulipokuwa unatoka hapa mimi najua mimi naenda kazini lakini unaenda kucheza karata tena mnaoana huko huko unapojisikia raha nakwambia nani kacheza karata mimi ah hivi unavyojua unavyofanya yote mimi sijui eh najua kila kitu Mungu ulikuwa na mizunguko yako tawaka huko. Sini? Wako yuko mami zikarata ni mna hapi mwe. Kwa mimi kikwambia na unakuja na mambo mengi. Nakasha kwambia kweli ndio maana umefukuzwa kazi kwa sababu nani wangu zikarata. Mungu kwa sababu tu ni kwamba mimi mmenija nichukia tu. Anachuki na wewe umemfanyia nini wewe? Hmm? Mtu anachuki na wewe jamani mwe wangu. Ah, nimesoma sana hiyo kusoma kidogo. Juma juma dede. Ah, mimi sitaki uchulo.
Ujui, maskani yako yote eti upare, upare. Karata, karata zinokupani. Sasa ndo faida ya karata. Ndiyo hii, ukashinde sasa. Asubuhi, jioni, kacheze karata, urewe, urambe mavi, urambe koko. Majua kisu kabisa, ufe kabisa. Nipame kwenye kutu kwenye meneje mkangu kubilingia mbao kwenye kwenye usiboy. Hakuna jinsi, kubali matokeo sasa, utafanya nini? Kubali mkangu, lakini najua kuna matatizo ya upo mkangu. Hapa cha msingi, nichukio na mimi cha maana. Kwa sababu najua kazi ushaachishwa tena mume wangu. Kazi basi. Mwelekeo tena huna. Mwelekeo? Mwelekeo tena huna. Inabidi cha msingi wewe. Sina mwelekeo wewe. Yaani sasa hivi unaona utafanya kitu gani mume wangu? Sina mwelekeo vipi? Nitake radhi, sina mwelekeo vipi? Sasa kazi una mume wangu, tutaishi vipi muda? Wewe usipo. Ah, ndio maana nikakwambiaje? Hakuna shaka. Wewe upo, mwelekeo bado upo. Sawa. Ukaribika kushoto kuliko. Usijali. Ukaribika kulia kushoto, usijali na maana mume wako vipi vipi? Ndio ninachokupendea mume wangu. Sasa na mtu wangu. Unajua mume wangu zitaka kumwaribu. Sasa mtu anafukuzwa kazi, mbona anaja kuja naimba? Ni harusi na pia harusi inafanyika na matanga ndani. Kwa sababu gani yule kaniambia kama sasa unavolia hivyo? Cha msingi tujue kama hivi tushapata mpaka. Basi tujue tutakabiliana vipi na maisha yetu. Macho kabiliana mkangu. Kama nikwambia mkangu mwanamke leo na akifedezeta. Toke hapa ni mahali kwa mwingine, usikae nyumbani kaka, kulikipa ngoja ngoja nyama ngoja mchele. Utoke ukaanze kama sasa nimekuwa ni ndio nyu ndio sema zungu nimekuwa ni nyuto. Oh, mimi sasa hivi unanirudisha kule kule. Mimi sishakuwa zezeta sasa, si ndio? Sasa hivi sio zezeta. Zezeta wewe. Mimi sio zezeta. Mimi tena kutafuta. Toka zezeta wewe, zezeta moja kwa nyumbani moja nitakuta. Ukikaa toka mimi nitakuta na. Ah, mimi sio zezeta. Mimi sio zezeta. Nani zezeta? Wewe. Nani zezeta? Wewe. Halafu sikiliza, usione nalia kwa utungo kazi yangu kwa zezeta. Sitaki. Sasa nani anapenda kuita zezeta? Na kubadiliki hapa hapa, nakubadiliki kabisa. Hamna kutoka tofauti hapa pamoja zezeta. He? Ndiyo, hamna kutoka. Kwa mangu mashaka tuishi tu mumu ndani. Tutakaa tu kifabele ndio wewe basi. Lakini hamna kutoka hapa. Kote kama zezeta kama zezeta wili paka tutofauti kama hivi. Usinije kabisa kwa mimi mjinga mimi kuruhusu kwa utofu ni maarifa kwa nilamikotele kabisa mjizeta. Nikuwa kwa pesa yangu, na wewe ni mali yangu. Kwa mali yako, kwa sababu mali yako tufe na njaa. Sasa wewe uone, unajua na hiki, au ta matoka. Nisha kuwari, basi ameisha. Fati, fati! Fati, fati! Shemeji. Vipi? Ah, mambo iko. Za huko tukako? Ah, huko msudi, huyu jamaa iko. Yupo. Yupo, kashajiandaa kwenda kazini. Ala. Ah, pole. Mambo iko. Ah, pamjana. Ah, safi. Na niko tayari bwana. Ndani. Endwa. Unakwenda wewe unakwenda kazini kufanya nini bwana? Kuna mipango mingi sio hiyo kung'ang'ania kwa kazi kila siku. Bwana acha bwana, twende ofisini bwana tukafanye kazi turudi bwana. Mimi nisikilize, unataka kuniambia mambo ya maana. Mimi nataka kuambia sasa hivi. Tusiende leo, kuna mambo mengine. Sasa bodi bodi roji. Tusiende kazi na rafu tutakula nini? Sasa ngoja nikwambie. Mimi leo naona. Mipango yetu ile nikwambia sasa mimi. Leo tusiende kazi. Ah, matanya hayo bwana, twende tu bwana. Kila wakati kwa kazi mimi nakwambia. Kule bwana. Jana mwana tumetoka saa ngapi? Sio jioni. Sasa wewe mpaka kufika kule usipokuta vitu vya moto. Sikasi bwana, kama ni kazi kwa nini tusiende? Sikasi yetu bwana. Bwana kwenda siku nyingine, kesho leo tufanye. Kwanza wewe rudisha hiyo nguo, kwenda kuoa hiyo nguo. Twende kule, alafu tukutane. Pata supu kidogo pale. Supu tutakwenda kunywa, lakini tumeajiriwa sisi kule. Unakumbuka tu sasa na mwisho wa mwezi tutupinge mshahara. Sasa twende tukalipote angalau kazini, alafu tukitoka. Ya wale unapata accident unapata mshahara. Sasa bodi bodi, lakini sio jibwende kwenda kazini. Tutoke hapa, twende kazini. Tukirudi kazini tutaenda kwenye mafanya nini? Kao twende tukaripoti, tukisha ripoti. Ripoti nini? Wewe kwani ngoja nikwambie, kula twende mna ng'ombe ngapi? Wengi tu. Sasa wewe kazi kila siku ya nini? Sasa maisha mjini ndugu yangu. Mjini siku hizi ni akili sio kazi. Ah, bodi. Sasa wanipeleka huko. Siko bodi. Peleka mimi nakupa point. Watu wanakaa wanafanya mambo nje ya kazi. Wewe mtu anakwenda kusumbua kama jana ile tumekaa mpaka saa 12.
tunakwenda kule nakosa kinywaji ya baridi. Ngoja kwanza. Wewe sasa tukanywe supu lakini sisi tunaishi mjini sababu ya kazi ndugu yangu. Sasa angalau tuende kazini. Jana tumechelewa kwenda. Leo angalau tuende tukaripoti alafu ndio tutoke. Au tuende tukapiga mzigo tukitoka kwa mzigo wetu na ripoti kitu gani? Ah, poti wewe itakuwa ngumu namna hiyo bwana ndugu yangu. Ngumu namna gani na mimi siwezi kukaa bila wewe. Bangu wewe unaharibu nani bwana? Wewe watu ukipatana kitu utakuwa na mimi naamuka tu kapata plan na mimi twende leo tukasimue kule. Hata kwa tipoti lakini, tutajireza mimi sasa. Wewe naachia mimi mtu wa kriminal. Kesi sote niachie mimi. Mimi kwanza zamani nilikuwa advocate wa mambo ya criminal. Hii mambo ya kasikasi? Tipo si. Sasa wewe utamwambia nini ndio mkubwa? Wewe naachia mimi. Atauliza wanyango na mwita jana kwa nini amkuja. Niachie mimi mdomo wangu ni mwage. Kwanza wale wenye ule mkubwa wetu, nikimtazama tu macho yake namna yeye anajua hapa iko kasi leo. Alafu mambo ya sheria mimi najua ya kasi. Unakumbuka siku ile? Nilikwenda mimi nikawaacha lift, nilikuwa nimechelewa simu na ngoja mpaka waandike time. Mimi nikaenda kufika ndani nikasema lift. Lift kupanda juu ananiambia unaambia umeingia saa ngapi? Nikamwambia ndo toka asubuhi niko hapa. Sasa nataka tendo hapa sasa. Wewe nikupe dakika 15 njoo nikute pale tupate supu. Kwani tatizo liko wapi? Tukienda tukazini alafu tukitoka kazini tukapata. Kazini kuna nini bwana? Kila wakati unakwenda kila siku. Sasa wewe nikupe dakika 15 za nini? Tukutane pale. Tukapige supu. Supu gani? Unatane. Nana kula supu ya kinyaji. Kula supu ya kuku. Kuku ile kinyaji. Kiweka kwa mdomo inalia kwa kwa kwa. Ubakishi kitu. Sasa sikia. Kana mambo ya kasi. Tuonane pale. Sasa leo okay, what are you standing, what about I'm talking? Yes. Hai. Popote. Hai. Niambie. Ife, wewe. Hivyo mwangu kweli una akili wewe timamu? Kwa nini? Mimi naona nakana mwandasi, maana sikuelewi. Yule atoke huko aje kwako aje kushauri twende kazini. Umelegea, unaingia ndani, unaenda kubadilisha hizi nguo ili weje. Na mimi nataka nikuulize wewe unakana kichaa? Mimi ndio nakushangaa wewe mume wangu. Hivi mzima kweli wewe? Sasa unashangaa nini? Yule mwana kushikia akili. Kwa nini usishangae meli ya izami shilingi na zama? Kipi hiyo yako? Kwa hiyo nakwambia mwende mkaibe mtaenda. Sasa yule tunafanya kazi naye. Unafanya kazi naye wewe? Kama unafanya kazi naye, akikwambia usende kazini huendi. Wewe unajua magumu ya kazi tunayopata kule. Kwa hiyo yule akwambia mwache mkeo utamwacha. Ah si haya maswala si hayakuhusu. Kwa nini unamsikiliza yule pale? Sasa basi na wewe unaenda kufanya kazi. Mimi naishi mume wangu umerogwa. Haki ya Mungu umerogwa si bure. Mimi nafanya kazi. Yule. Sasa kama unaona mimi yani siwezi kwenda sina maamuzi, sasa na wewe unaenda kufanya kazi. Mume wangu wewe ni zezeta. Unajua zezeta? Yaani mbona kabisa aje kabisa mde mkali. Yaani unafikia hivyo kuniambia mimi zezeta? Lazima nikwambie hivyo. Mimi zezeta. Ndio zezeta. Wewe. Mimi zezeta. Mimi zezeta. Mimi zezeta. Mimi zezeta. Hello. Wow. Toto umejaa katika varanda hii. Wanasema hivi watu mke ni mmoja katika furniture. Wazungu wanasema hivi wazungu. A wife is one of the furniture in the house. Unaona? Yaani mwanamke ni mmoja wapo katika furniture za nyumba. Yaani mwanamke wake upendeze. Leo tunasifia mzee mtoto, anabogelea mtoto. Quality kabisa yuko ndani nini? Mzee mwanga yule, kampataje kijibabu kile nini? Na mimi nikikaa hapa mwezi mitatu bila kutoka nje, ukitoka unawaka hapa pale. Kwa sasa kama furniture mimi, na maana sasa doli niko ndani, si ndio? Unapendeza wafana na vipu vandani, mefana fana tena TV na makocha mazuri. Haa! Suba na mtia kwa uso mbaa kama gari mzonga mbuyu. Mbwe sana. Haa, suba na mina hivu, su hivu. Mimi zaka mkufanyi wewe uwe wajuu, matoya juu. Najua mke wangu macho ya watu mabaya. Mkama mtuo, kapita hapa. Yale, mtuo bomba wewe, mtuo mzuri suna nini. Yale macho ya wasa, ndo mabaya. Mara mwenye takuletea nini? Eza kuletea wanasema watu wazungu wanasema kule waswahili wanasema eza kuletea hasad. Mtakuwa unajificha kwa ndani mtu wanasema unajificha umekuwa mpweka hapa kwa mtu mzuri kabisa mnene mtakiwa mnene. Hilo mimi nalifahamu na ndio bwana namwona nitulie nikusikilize wewe lazizi wangu miongo mkali wangu. Hapo mke wangu wewe acha tu. Mimi nimekusana wewe sitaki mwe kutoka kitu kimoja. Lakini mke wangu tuachane na hali. Japokuwa nimependeza. Sasa unajua kama hatujafanya maarifa yoyote
Haya masuala ya kupendeza kwanza tuache pembeni. Nipatie hiyo hela niwahi sokoni. Unipatie hela niende sokoni kanunue vifaa. Unajua? Akijapika. Toa barua yangu, shaniua mke. Mimi nifanye maarifa yote. Nifanye maarifa gani wakati kio muondoka huyo hata shilingi 10. Mimi najua nitakuta msosi. Bibi bibi mbona kama zezeta? Yaani mwanangu mimi sana shakwa zezeta. Nataka zezeta nini? Zezeta wewe mwanamke mzima saizi. Unafanya maarifa yote. Na maarifa mko unakuwa nayo katika kichwa mwanangu. Hebu niambie. Nitafanya maarifa gani ikiwa umeniambia pale kizingiti nisitoke? Ha? Bado saizi? Ndio. Mama. Ujapika mzee? Nitapika nini wakati umeniambia ukiondoka nisifanye chochote? Mwana mimi nimekaa na kusubiria urudi. Mimi najua mtongo umetoka. Umekwenda kuanza kuhangaika kwa majirani. Nakupa mishinga 5 na 4 kwa kijiji. Yetu tutafanya tupike msosi. Na hao kuuza vikanga vyako vigonjo vyako viwili afuta. Yaani mimi niuze nguo zangu. Na huyo jirani itaenda vipi na kati umeniambia kizingiti pale nisivuke. Nitaondoka vipi? Hao ni msemo wa wanaume. Amba kutoka. Kinini? Unatembea kwa ndugu. Kwa mkobobi kwa hiyo kukaa kwangu kukusikiliza wewe mume wangu ushanifanya mpumbavu si ndio? Basi usijali. Ngoja nikahangaike. Wewe ndio. Sio mama nikatafute pesa. Unatoka wewe? Unatoka. Ndio ninatoka eh. Kwa nini kwenda wapi sasa? Nikafanya maarifa. Maarifa gani? Ya kutafuta hela ule. Si ndio unachota wewe? Wapi? Nikafuta wapi? Wewe umeniambia maarifa hivi ulipofanya nikafanya maarifa maarifa ndio afanyia wapi huko ndani? Kuna shamba huko ndani. Si mjongo hivi ni mjongo hivi. Kwa nguo zangu mimi za kuuza. Sasa atakwenda hapo. Basi kama hivi. Ngoja. Hivi ile pale tukauza. Hivi hamna. Sasa wewe haja yako hiyo utakutoa kwa mbogo. Hiyo ndio ndio kwa kiasi ndio. Ndio ndio kwa mbogo na. Kumbe unajua kama nitapata hapo hiyo. Basi mimi pia nikaziende sokoni kama ndio hivyo. Na ikiwa ndio mume wangu. Na hiyo sio mimi zetu, si ndio? Si ndio mwenyewe unavyoona wewe. Hayo ndio kubani zetu. Kama ni maisha kwenye maisha ndio lakini nje kutoka mambo. Baba mimi nataka kuwasikiliza jinsi mliponiita hapa, mama ameniita hapa kwako. Nataka kuelewa kitu gani umekuwa umemgeuza mwenzako parking bay. Sasa baba mkwe. Kweli ni kwamba mimi sijamgeuza parking bay. Ila tu ilitokea kidogo wanasema mkuruganyo wa maneno. Tulizungumza tukuelewana Kiswahili. Sasa nikamgonga gonga tu kidogo hivi nikajua haya mambo yatakuwa madogo tu ataisha tu. Sasa nashangaa ila alitoka ndio akaja kukuelewa. Lakini ilikuwa mambo kidogo tu. Ili mgonga gonga tu kidogo hivi basi. Sasa mtu ukimgonga lazima aumie. Na lazima apate maumivu. Sasa kwa nini wewe una tabia ya kumgonga gonga? Kama amekosea kwa nini usimlete hapa kwangu? Sitaki kumrekebisha. Unamrekebisha na makosa. Sasa mtu kama hatakuelewa au maana wewe hebu nieleze imekuwa kwaje hapa. Basi sikiza nikwambie. Huwa rafiki yake mmoja uko sijui anaitana sijui nyema hotpot sijui ni mimi sielewi. Rafiki yake kaja hapa nyumbani asubuhi. Shemeji, mumeo yupo. Akatoka huko tumesimama hapo tunaongea. Yule mwanzia anamshauri sio asende kazini, waende huko wakanywe supu. Ushasikia baba? Wakaongea baada rafiki yake kuondoka nikamwambia mume wangu mwanendo unaenda nao sio. Kwa nini mwanzo atoke kwake aje hapa kwambie usiende kazini? Urizike kabisa unaingia ndani unaenda kuvua nguo. Ndio sababu akaja kunitonga majibao. Kanipiga. Ni kweli baba? Sasa hiyo tu baba imekuwa tena ni maneno ya kumtonga mwanzo makofi baada ya yeye anatetea unga wenu. Baada kwa unga wenu sio ukapotea. Ukapiga makofi tu hapa. Unamfanya mtoto hajazaliwa eh. Lakini ngoja mzee. Unajua yule mtu kidogo ni rafiki yangu. Na huyu huyu si mke wangu tu. Kama mke wako na rafiki yako huyu unamthamini. Yule tunafanya kazi pamoja. Na huyu mke wako nalala naye pamoja. Eh, si yuko juu nyumbani. Sasa afai kupata ushauri. Ushauri wa kazi, ushauri wa nyumbani. Ushauri wa nyumbani ni yeye atanishauri. Lakini ushauri wa kazi tunashauriana kidogo. Na yale kupata nyumbani. Eh. Na huyu naye yuko nyumbani. Eh. Sasa katika mke wako na rafiki yako yupi ambaye kwamba ni bora? Lakini baba mkwe. Sikama tu mtu kidogo tu kusafisha viatu hivi kama hivi. Vitu kama hivi kumgonga tu kidogo hivi. Ama. Yaani rafiki yake ampa ushauri wa kijinga, yaani ushauri ambao hauna hata maana, afu yeye anauchukua anaufanyia kazi. Yaani ukachukua rafiki yako ana maana, ukampiga mtoto wangu tu hivi kwa sababu eti yeye hana maana. Sasa ulitaka mimi nifanye nini?
Sasa kwa hiyo kuona kwa mbele ni mzungumzaji mzuri yule anaweza kunitetea kwa timu eh? Yeah. Ndio? Ndio. Sasa huyu hakuelewa hiyo. Huyu ndio hakuelewa kwamba anaweza kutetea kazini. Isipokuwa tu amejua kwamba usije ukawacha kufanya kazi na tukapata adhabu ya chakula nyumbani. Kwa nini mume wangu utaikwenda kazini? Achana na mambo hayo. Anakueleza kwa makini kabisa, anakuelewa kwamba kazi ni maisha yetu. Sasa wewe maisha yenu kona haina mama. Wacha ni mgonge gonge. Mwenye mimi nataka kugonga gonga. Sasa naomba unisamehe. Ngoni kwa matakwasa mazo. Mimi haiwezekana atakusamehe namna gani bwana? Akusamehe vipi? Huyu mtu umfananisha na kikombe, si mke wangu, si kikombe kama kisahani tumegombana, kama kiatu kimefuliwa, si kimefutwa, sijui. Haiwezekani kumsamehe huyu. Ana wewe kumsamehe, haiwezekani. Na kama itatokea haya mambo kusameheana, haiwezekana kabisa. Baba, mimi mume wangu nimemsamehe. Umemsamehe? Nimemsamehe. Utamsamehe namna gani? Baba, nataka kitu kimoja tu. Ninachotaka mimi mume wangu aniangukie. Vitu ninavyotaka mimi, nataka pete ya dhahabu, nataka cheni ya dhahabu, nataka matenge ya wax pia tano. Baba, nataka nini? Nataka na mayai mawili. Nataka na mayai mawili na soda. Neno la mwisho baba, nitamwambia mwenye tukiwa mimi na yeye wawili. Ai. Kwa nini unaongelea hapa? Nitamwambia tukiwa tu mimi na yeye. Tukiwa wawili. Hapo sawa. Na mimi hujamponi useleze kwamba na mimi nataka suruali, nataka suti nyingine ili na mimi nipate suti nyingine ili na mimi nionekane kama nimefanya mambo mazuri kwa mtoto. Atakufa. Wewe unanunulia? Haina tabu. Ni kwa sababu mimi ni mzee wenu hapa, lazima na mimi niwe ni mmeshaini. Sawa. Kwa sababu mimi hapa ndio babake huyu mtoto. So mnanifanya hakimu tu hapa. Yaani vitu lazima vipite wapi? Sasa vitu vyote vitapitia kwangu. Imeletwa cheni na kupa. Imeletwa pete na kupa. Imeletwa mayai na kula. Imeletwa soda na kula. Imeletwa mbuzi itabakia kwangu. Sawa? Ndio baba. Na mimi mzee kama nilivyokuambia kama hivi. Sawa. Vitu vyote hivi utampa mkeo. Vingine utaleta kwangu na kaa kwangu. Na mimi naondoka. Kwangu samahani. Najua kusema la kweli kabisa wewe. Mimi nakupenda sana. Mpaka mzee kaja hapa, katusuluhisha ugomvi, umeisha, mimi nimekubali. Adhabu mzee kanipa, nimekubali, sijakataa. Nashindwa kuelewa. Hiyo adhabu natakulipa sana. Sio kama nitakwambia baadaye. Sasa jua linazama. Kama kufua nguo afadhali nijue. Nitolee manguo hapo, mimi nitafua. Kama kuchota maji niambie, mimi nitaenda kuchota. Hata kuniambia kuchimba mtaro mimi niko tayari mke wangu. Mimi nakupenda mke wangu. Kwa nini una wasiwasi gani? Unachoogopa wewe ni sio kama nitakwambia. Nitakwambia baadaye. Nitakwambia hapo baadaye. Sio kama naogopa. Sio kwa mke wangu mimi nakupenda. Tena nakupenda sana. Mzee amekuja hapa amesuluhisha. Nimekubali adhabu zote alizotoa mzee. Zote nimekubali bila kipingamizi. Kwanza mpaka umidiriki kusema adhabu hii nitakupa nikiwa mimi na wewe. Sasa inanitia wasibashaka. Kama ni kufua nguo nijue, nitoe nguo nianze kufua. Kama ni kuchota maji, niende nikachote maji. Hilo alina mjadala nitafanya. Hata kuniambia kuchimba mtaro mimi nitachimba. Nataka uniambie tu adhabu gani. Basi sikia nikwambie. Na nikwambie kitu hicho kimoja. Yule mwanzo unamsikiliza sana. Unajua ni mtu wa nyumbani, unajua ni passport. Mtu wa nyumbani eh? Kwa kila anachokuambia unasikiliza sana. Kwa sababu rafiki yangu mke wangu. Sikiliza basi nikwambie. Mimi hapa nataka uniruhusu kitu hicho. Yaani nataka uniruhusu nikalale na usiku huo mmoja tu kwa vile unamsikiliza sana yule kuliko mimi. Eh? Nataka uniruhusu usiku mmoja tu nikalale na yule bwana. Maana yake unamsikiliza sana kuliko mimi. Yaani umenipiga kwa sababu ya yule bwana. Kisa kukwambia usende kazini, mimi mkeo nikakuelewesha, ukanona mimi mjinga, ukanitwanga makofi. Naomba nikubalie ile ombi nalokuambia sasa hivi. Usiku mmoja tu nikalale na ule bwana ili uone.
Mke wangu, kama umeamua kufanya hivyo basi kubali. Kwa hiyo kubali. Eh, sasa utafanyaje? Ndio vizuri. Nakwenda. Tutaonana baadaye. Alikuja kwangu asubuhi. Mhm. Kaongea vizuri shemeji yako, anamwambia mume uko wapi? Nikamjibu yuko ndani. Mhm. Baada ya kutoka mume wangu, mimi nikajua naenda kazini. Kumbe pale pale rafiki akaanza kumpa ushauri, au sio kazini leo, tuwe na maji supu. Wakaongea namna tete. Umeshasikia? Vizuri. Baada anamwambia kuondoka, nika namsika mume wangu. Mume wangu kuna kukonda sipo. Unaona kwa amekuja hapa amekushauri sana kazini. Umeridhika kabisa unaingia ndani. Nenda kuvua nguo pengo nyingine uende ukanisuku. Basi hiyo mume wangu imekuwa sababu. Mara kunijia mbibao, mateke. Hapo hapo. Sio kwingine. Yaani mume wako kwa akili zake. Mwanamume mwizie, amshauri sasa kazini, anakubali. Mwanamume mwizie, amwambia twende tukanywe supu, enda kunywa supu. Hivi ni akili kweli? Hata sivyo nani. Mwanamume wako ni zezeta kweli. Sasa hapo baada kumwambia mimi mume wangu ni zezeta, kaanza kipigo. Mangumi, mateke, yani mama yani. Alinipiga, yuko nipiga. Yaani alinipiga mpaka basi. Kwenda ukamwambia sasa ndio kwa rafiki yako. Hei, na ukambia kwa vile mume wangu, wewe rafiki yako unamsikiliza sana, unamthamini kuliko mume mkeo. Yaani naomba niruhusu nikaoe siku huo, siku moja tu kwa hiyo rafiki yako. Akakujibuje? Karizika. Kakubali? Kabisa tena akubali, bila kipingamizi. Uwe rafiki yake ana mke? Mke anaye, hii naishi kwa safari. Hivi mzima kweli mume wako? Hata sijui mama, yaani sijui kabisa, yaani sijui kachanganyikiwa na nini. Sasa cha kweli. Yaani anamwambia ndalala kwa rafiki yako kwambia nenda. Kakubali. Mwanamume kweli ana akili sio shadidi mtimamu sio? Akwambia nenda kwa rafiki yako. Nenda sielewe kukutana nini. Ha? Yaani wewe unaambiwa na mke wako, ndalala kwa rafiki. Yaani ile rafiki yako yeye ndo anamwendesha kizozeta sio zetu. Yaani ndo yeye anampelekesha ni kuliko, yaani anamwona mtu kuliko mimi mke. Yaani hanithamini hata kidogo. Kwa hiyo ukaamuaje wewe? Na mimi kweli nikaamua nizongo Dar es Salaam kwenda na kuomba mamangu unifanye siku moja tu. Kwa hiyo kaamua uje hapa. Mimi hapa kwa mamangu. Sasa utakaporudi umeshalala hapa asubuhi. Utakaporudi huko kwako. Hivi atajihisi nini au atasikia nini au atafikiria nini? Sijui mwenyewe anachofikiria, anachojihisi sijui. Ha! Yaani wala usiwe na wasi. Yaani fanya umefika uko nyumbani. Umesikia mwanangu? Sawa mama. Nimesema yamekwisha mapenzi ya wewe na mimi, mapenzi ya wewe na mimi. Acha ukijirembesha. Siwachi wangu Huseni. Umekwisha mponyosha, usimtaki Asilani, sikutaki Asilani. Moyoni umemtoa, sasa humtaki tena. Oi! Yaani usio na wasi. Yaani umefika, lala, amka, oga, fanya nini? Mwenzangu, wala
Mi mama yako ni na mume? Hauna. Siogi? Naoga. Sivai? Navaa. Sili? Nakula. Ah, basi. Eh, nashukuru mama. Nimwagire. Haya. Ile ile nyimbo ni nzuri sana. Sawa mama, nashukuru. Sawa. Bongwa, umetokea wapi? Nakuliza wewe. Umetokea wapi? Ha? Wewe umekaa kwanza toka saa moja mpaka sasa hivi alfajiri. Nitakuona umetoka mlango ukafunguliwa. Yaani nilikuwa nahakikisha mlango ukafunguliwa mimi niko pale. Wewe umetokea wapi? Umetokea huko. Sema ukweli, ulitoka kwa jamba au ulitoka kwa dirisha au ulitoka kwa tundu? Ah, nimetokea huko. Unaleta matani, kumbe umekuja. Safi tumwe wangu jamani. Sasa wewe unanisikia? Sasa leo nitakuonyesha mimi nani. Sawa ya nini? Yaani wewe unajua nini? Hayo ya nini? Wewe umefanya nini? Sasa wewe utakujua mimi kwa madhara. Sawa ndio umetoka na mapanga. Wewe utakaniambia. Wewe unaenda wapi mume wangu? Niambia unaenda wapi na mapanga na marungu. Namfuata baba wako. Baba wako yupi? Umjui? Wewe unakuza kwa anakushawishi kila kitu na weka mbaya. Sasa subiri sasa utamjua kama yeye ni mbaya. Ni kimu loika mbaya wako? Anakuja kwa kama msende kazini mkonye supu. Ah. Acha kuwa mbaya leo. Unaleta mdomo tena. Ah, sio mdomo. Sasa ndio hapo wewe jamani. Usiniguse. Sasa mimi usiniguse. Ah, enda afi nabe enda. Nitakukata, nitakupeta na yeye nitamgeta vile vile. Unaelewa? Kuna wanachekesha lakini. Sasa usilete bale mwako. Sasa mwanangu sasa huko jamani. Wewe. Hebu acha na mimi. Jamani, umechanganyikiwa. Makubwa. Unaoka. Sasa kwa mbaya wake tena. Ambaye rafiki yake. Aki ya Mungu inatekeje kweli? Ah. Umekuja sasa, umekuja leo. Baba hakuna maswali wala agenda, nataka uniambie. Wewe unaweza kunifanya mimi vitu kwa namna gani? Na kuuza umefanya nini? Polipoti leo. Polipoti kitu gani? Wewe unajua kama polipoti leo? Mika. Ah, wewe unakuja na mapanga. Usinite Mika saa hii. Ah, tembea nje mtu nyumbani. Ah. Sasa leo unakuja kukata mguu wako. Sasa kwani ilikuwa namna gani polipoti? Wewe unajua ilikuwa namna gani? Sema. Alafu sasa hivi hata unaita polipoti. Ah, wewe mtu wa nyumbani. Kwani wewe unatoka na mimi ni pua na mdomo. Sasa hivi unakuja kujiona mnaiki. Sasa kwa nini mkiwa mbacha kudana hapa na huku basi? Kama unajua mimi potipoti. Eh. Amelala. Wewe unjui? Kama ni mkubali kunitendea mtu mbacha kudana hapa. Amelala. Hapa amelala mwanamke. Ndipo tunaleta matani, unajua? Eh. Leo nimekuja kuna vitu hivi. Eh. Wewe au mimi? Sasa wewe unakuja na mnaiki. Mimi sijui hiyo bado unaniambia ndio wewe unafika kwa mdomo. Hivi unataka nikate sehemu gani? Anza kukata wapi? Maana wewe unanichelewesha. Sasa hivi kukatana unakuja wapi? Mimi nimekuja. Huyo mwanamke unasema amelala hapa. Haijalala. Wala kukanyaga mguu hajaweka. Hapa ni vita tu. Hapa ni vita. Sasa wewe nieleze basi vizuri amekuja namna gani? Mtu anafika na kulala tu. Unafikiri mimi sijui? Kitu gani kinaendelea? Unafikiri mimi sijui kitu gani kinaendelea mpaka sasa hivi? Ah, hicho hiyo. Sasa wewe utachagua sehemu gani nianze kukata? Wewe umekuja kukata nyama, umekuja kutafuta mwanamke. Umekuja kukata nyama. Kwa sababu unajua mwanamke alikuja hapa. Yuko hapa. Alikuja hapa. Lini? Sasa ina maana mimi kichaa. Wewe labda umenongonosha. Umenongonosha na nani mnajua? Kio. Kumenongonesha wamekwambia amekuja huku huko haikukuja. Hivi unafanya nini kichaa? Ah. Au kama mwandazi. Sasa au kama kile hapo nikuja kufanya matani. Na kuja kitu cha kufanya matani hapa. Ngoja. Eh? Wewe mtu anipa. Eh? Sasa hivi hayo maneno hayaniingili kabisa. Mimi kwa sababu kweli hiyo maneno wewe unasungumusa iko out of my. Out of my. Mama kabuli ameingia. Karibu, karibu. Karibu. Karibu sana. Karibu. Huyu naye anataka kuongea ongea hapa na. Unajua unaye kukumbukaga mambo ya ng'ombe kufukuza ng'ombe basi anasahau hata huko kwa ndani ya nyumba nafukuza ng'ombe. Karibu. Welcome my dear. Mama toka hapa. Hapo ni kuna nini? Huyu amekula kichuli.
Sasa anakuja, yani akijaa kichuni anakuwa matatizo hawa. Eh? Ah! Shemeji bwana sikiliza, sikia shemeji. Niambie shemeji. Wewe mke wangu ndio analala. Kalala hapa? Wewe mkuta kulala hapa cha. Shemeji, sema ukweli, kalala hapa mkeo? Hapa amelala. Amelala. Hapa gani? Ah, mume wangu sema ukweli. Eh? Sasa unataka? Sio ananitulia machafu. Ukweli. Mume wangu anambia ukweli. Hajalala hapa. Eh, hajalala hapa. Nakwambia unaambia kweli. Ah, bado hajalala. Nakwambia hajalala. Ina maana huyu rafiki yako ni mwongo. Huyu ana mambo mengi. Sisi tunasema wewe ni akili yake. Au ni zeteka huyo? Wewe ni mambo zeteka. Wewe ni mambo zeteka. Acha maseneta. Mzee unyango? Eh. Mali hazibendi. Mke wa rafiki yako anakuja kulala naye? Huyu ana shida mbaya. Mke wake hajakanyaga hapa. Eh? Hata siku moja hajakanyaga. Huyu hajakanyaga hapa maana hana miguu eh? Ah, miguu iko ndani lakini kichuli. Mume wangu unaambia kweli? Mume wangu unaambia kweli? Mke wa rafiki yako leo unataka jua? Eh? Mimi nikiondoka huko nyuma unataka jua? Eh? Mume wangu kwa nini? Utaniambia leo. Sasa mimi bwana nenda sasa wewe unaniambia. Nataka uniendeshe ukweli. Kosa lako unaleta. Bwana ukweli ndio huo. Tena hapa bahati nzuri umewahi kuja lakini kama usijekuja leo hakutaka kunaona. Mambo gani? Ningebaliza kuja kesi. Unaona? Huyu ama. Sasa tukubali kwa lakini hata hivyo. Ana matatizo gani? Ina maana ni mtoto mdogo yule mume wangu? Mke hajalala. Utaniambia sasa leo sasa hafaniki leo hapa atakafuniki. Ninakwambia sasa hivi utanipa talaka yangu. Nipe talaka yangu mzee wangu. Sasa. Nakwambia mume wangu nipe talaka yangu nikakwambia. Kala kabisa kuva namna gani na wewe na wewe. Nakwambia nipe talaka yangu. Sasa ina maana mimi nikiondoka wewe unakuja unachaka jua hapa ndani eh? Wewe unachaka jua. Unachaka jua tu eh? Mume wangu. Mko sio. Nikiondoka nikutoa mtu wewe ndani unachaka jua. Huyu mwanongo huyu. Mume wangu. Nakwambia nipe talaka yangu. Nipe talaka.